Yep. Na wasalimu ndugu zangu kwa moyo wangu wote. Mimi naitwa Mr. Piano. Yeah, from Australia, Melbourne City. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha chano yangu, na waomba sana muweze kunisapoti. Mimi mtoto wenu, ndugu yenu, kaka yenu, kwa chano yangu hii hapa. Na sihitaji mengi sana, bali naomba tu muweze kunisapoti. Ikiwa kama ni subscribe, basi unahakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata mambo kuhusu Australia, kuangalia sehemu mbalimbali. Mimi niko hapa kwa sababu yenu, ya kuwaonesha wale ambao hawajawahi kufika nchini Australia, Melbourne City. So kuwaonesha mahali mbalimbali jinsi gani Australia ilivyo. So kwa hiyo ni nchi nzuri kwa kweli. Japokuwa tu sometimes hapa Melbourne City kuna sometimes iko baridi kwa huu wakati kwa huu mwezi wa saba. Yeah, kwa hiyo baridi inaanza mwezi wa sita mpaka mwezi wa saba wa nane tunakuwa tu wakati wa baridi. Saizi bado inaanzaanza, lakini ndio hivyo tena mtaa. Kwa hiyo tutazoea. Yeah. Kwa hiyo ikiwa kama utabahatika kuja katika hii nchi, nawaambieni karibuni sana. Australia ndio jinsi ilivyo, na kila mara inakuaga uaga, hali ya hewa inabadilika kwa muda kwa muda. So niko hapa nasubiria nipate chakula kidogo, nikasema acha nichukue muda wa kuweza kuongea na nyinyi ndugu zangu, ili muweze kunisapoti mimi kijana wenu. Asanteni sana. So kwa hiyo nafikiria sina mengi ya kusema zaidi tu ya kuangalia, muendelee kufuatilia video zangu. Yeah, hii inaitwa Melbourne City. Na kila nitakacho kiposti ni kwa ajili ya Australia, Melbourne. Aiza naweza nikabahatika kwenda mahali mbalimbali, kwa hiyo nitakuwa naandika hii ni sehemu fulani na hii ni sehemu fulani, kwa ajili ya kuangalia utofauti wa mahali tunapokwenda. Kila mahali ambapo tunapokwenda, kwa hiyo ni lazima tawajulisha. Naam, kwa hiyo kweni na mimi bega kwa bega na kufuatilia video zangu. Nafikiria tupo wote. Yeah, asanteni sana. Here we go. Yep, ndugu zangu, kama jinsi nilivyoweza kuahidi, nakwenda kutumia chakula. Yeah, sababu njaa imekuwa imeshauma, ndio hivyo tena. Yep. Ndio nimetulia hapa ndugu zenu, ndugu yenu, napatapata chakula. Natumia majani jamani, huko kwetu ulikuwa ukinipa hii misili majani, lakini ukifika hapa mzee baba, lazima ule. Usije ukasema oh, kule kwetu hamna sijui nini, mimi siwezi kula. Unatakiwa ule. Uwezi jua, wenda ndio dawa zao hizi, uenda wenyewe wa umwagi, utajuaje na mimi nije kuumwa nife? Ndugu zangu, ndio maana naamua kutumia hivyo hivyo. Baba wakikuletea piga, yeah. Natumia chakula kidogo sababu nina njaa, alafu baadaye tunaendelea kuangalia mji wetu kama jinsi ilivyo. Asante sana.